watumishi wa Mungu. Ninabarikiwa sana kuwaona. Mungu awabariki kwa ajili ya kuja kututia moyo, na Mungu awabariki sana. Karibu sana watumishi wa Mungu, wageni wapo mpaka Jumapili. Alikeni watu wengine waje wawasikilize, wamewaletea habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisipoteze muda, naomba nimuombe mwenyekiti wa senta aweze kuomba kwa ajili ya matoleo na kisha kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Amen. Kwa kweli Yesu ni mzuri. Uzuri wake haufananishwi na chochote, haulinganishwi na kitu chochote. Halafu Yesu ni wa ajabu na wa pekee yake. Dunia nzima anatamkwa, anajulikana kila mahali kuliko mtu mwingine yeyote aliyepata kuishi. Kazi yake ilikuwa ya miaka 3 tu na nusu, lakini imeleta matokeo ya kipekee duniani kote. Haleluya! Biblia inasema, na hapo kwenye Yerusalemu, anasema kwenye mlango wa kondoo. Mlango wa kondoo, mji wa Yerusalemu ulikuwa na milango mingi. Kuwa na milango mingi kwa sababu mji wote ulizungukwa na kuta pande zote. Unaona kama ukuta kama huu, pande zote kumezunguka ukuta. Yaani ungekuwa unaingia tu mwanzoni mwa Tunduma au mwa mji, unakuta ukuta umezunguka, labda kuanzia kule Mpemba kule kunakuwa na geti kubwa pale, halafu nazungukia hii barabara inaenda Ileje, labda kule mbele tena kungekuwa na mlango mwingine. Milango iliyokuwepo, nitaje baadhi ya milango. Kulikuwa na lango la mashariki, lakini kulikuwa na hili lango ambalo limetajwa hapa, lango la kondoo. Huu mlango wa kondoo ulikuwa unatumika kwa ajili ya kuingiza kondoo ambazo zitakuwa zitolewe dhabihu kwenye karibu na hekalu. Halafu palikuwa na lango la jaa. Hili lango lilitumika kwa ajili ya kuondoa takataka katikati ya mji na kutupa kule kuelekea dampo. Halafu kulikuwa na lango lingine, lango la maji. Kulikuwa na lango la samaki. Sasa tusimalize yote, cha msingi ni hivi: kwenye lango la kondoo Yesu anakuja na msafara wake, wanaingia mpaka hapo kwenye lango. Anasema hapa kwenye lango la kuingilia kwenye mji wa Yerusalemu, ambalo ni lango la kondoo, pembeni yake anasema pana birika inaitwa Beth-Datha. Sikiliza, ina matao 5. Unaweza ukajiuliza matao ni kitu gani? Matao 5 ni kitu gani? Kumbuka hili ni bwawa au leo tungesema kama swimming pool. Sasa hili bwawa hili, matao 5, kuna kumbi, ziko kumbi zinazozunguka hili bwawa, ziko 5. Kumbi moja uko pande huu, pande mwingine. Hizi kumbi zote zimebeba wagonjwa, zimebeba shehena ya wagonjwa, wamekaa humo. Wote hawa wanangojea maji yatimuliwe. Halafu hizi kumbi sio kumbi ambazo zimejengwa eti zina ukuta. Unaona hapa palivyo wazi, hapa palivyo wazi, ukumbi uko namna hii. Hapo pana nguzo, halafu hapo pana nguzo, na pale pana nguzo, na hapa pana nguzo zinazoshikilia paa. Hakuna ukuta, ili malaika anaposhuka kila mtu aone. Kwa hiyo kuna kumbi 5. Sasa Biblia inasema, na hapo pana jamii kubwa ya watu ambao ni wagonjwa, ya watu ambao ni vipofu, ya watu ambao ni viziwi, ya watu ambao wamepoza, ya watu ambao wana matatizo mbalimbali. Lakini Biblia inasemaje? Inasema pana jamii kubwa ya watu ambao hawawezi. Watu wamekaa pale lakini hawawezi. Sikiliza, wana matatizo mbalimbali, wamekaa humo, wanangojea maji yachemke, maji yatibuke. Halafu mtu maji akitibuka, Biblia inasema wa kwanza kuingia, anasema alipona ugonjwa wake pale pale, ugonjwa uliisha. Sasa kinachonishangaza mimi ni hiki: hapo ndani kuna wagonjwa aina zote,
kuna vilema, kuna viwete, kuna waliopoza, kuna viziwi, wako pale wamelala, lakini Yesu amekuja maalum kwa ajili ya mtu huyu moja. Jamani, hebu nataka nisikie sauti yako. Kwa ajili ya mtu huyu moja. Anampita kiwete, anampita kiziwi, anampita, akawapita wote. Anasema kwa sababu gani? Anasema hapa pamekuwa na mtu ambaye hawezi kwa muda wa miaka 38. Yaani Yesu nikianza kumfikiria, nikianza kumtafakari mpaka hapo, naona upendo wake ulivyo wa ajabu, naona huruma yake ilivyo ya pekee. Yaani yeye amekuja kwa ajili ya mtu mmoja. Yaani unaweza ukashangaa, kumbe tumetoka tulikotoka kuja mpaka hapa. Mungu anamtafuta mmoja, anatafuta mmoja aliyepotea, na yule mmoja aliyepotea anaweza akawa ni wa thamani sana. Wenda ni chombo cha Mungu cha siku zijazo. Mungu anataka kiandae, akitengeneze. Amekuja kwa ajili ya mtu mmoja ambaye hawezi. Nisikilize, ana miaka 38, amekaa mwaka wa kwanza pale, anangoja maji yatibuliwe, lakini akitaka kutumbukia, watu wameshawahi. Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, mwaka wa tatu ukapita, hata kama kulikuwa na ndugu wa kumsaidia. Sasa unaanza kukata tamaa. Niko najiuliza maswali, huyu mtu alikuwa anaishije? Anakula nini? Miaka 38, miaka 6 inaenda, miaka 10 inaenda, miaka 15. Yani ni sawa na mtu anazaliwa mpaka anaanza kwenda shuleni darasa la kwanza, anamaliza la 7, bado hana msaada. Anamaliza kidato cha 4, kidato cha 6, anaenda chuoni, anamaliza chuo, baada unaanza kazi, unaachiliwa, lakini bado mtu anaumwa, na maandiko yanasema alikuwa hawezi. Nisikilize, kama hivi leo ambavyo wengi hawawezi, nisikilize, mtu wachapwa, watu wengi hawawezi, pamoja na kwamba wako makanisani, pamoja na kwamba wanasali, lakini wamekaa humo, bado hawawezi, bado hawawezi. Shetani amesimama mbele yao, ana nguvu kubwa. Akiinuka tu shetani, mtu ananyong'onyea. Nilikuwa najiuliza, kwa nini hawezi miaka 38? Kumbe hata hapa wapo miaka 38, wanasali, wanakosali, lakini bado hawajashinda dhambi. Dhambi imewaweza, dhambi imewashinda, uzinzi umewashinda, pamoja na kuimba, pamoja na kusali, lakini hawawezi. Shetani na nguvu juu yao. Wengine wamelemewa na vifungo vya aina mbalimbali. Yesu amekuja, anayeweza, aliye na nguvu ya kumtoa mtu kutoka mahali pa kushindwa, amweke mahali pa kuweza. Haleluya. Miaka 30, mimi sina mtu. Kuna nini? Sina mtu wa kunisaidia. Wengine wana watu wao hapa, wana ndugu zao hapa, wengine wana watu wao wanaowajali, lakini mimi sina mtu. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo point ilikuwa ni kubwa sana. Haleluya, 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 haleluya. Tutakipiga baadaye. Anasema mimi sina mtu, kila ninapotokea anapita mtu mbele yangu. Jamani, hebu usifikiri ni kitu rahisi. Mwaka wa kwanza wanapita, miaka 5 wanapita, miaka 15 wanapita, yeye yuko pale pale. Alafu Biblia si kwa nini haielezi mambo mengi? Yani haitueleza alikuwa anajisaidieje, anakuleje, anabadilisheje nguo, miaka yote hiyo yuko hapo. Yani Biblia imeficha, imeeleza tu zile nini, imeeleza tu story za maana za mambo ya muhimu, lakini haikuwa rahisi. Miaka 5. Nisikilize nikwambie habari njema nilionayo leo. Haijalishi pale ulipo, Yesu ninayemsema nina uhakika naye. Sikiliza, maana yule mtu hakuandika barua kwamba Yesu mimi niko huku nateseka. Yesu, yule mtu hakutuma mwaliko kwamba Yesu nihurumie, unitembelee huku niko nateseka miaka mingi. Yule mtu alikuwa amekaa kule, kwa kuwa Yesu alikuwa Mungu, na maandiko yananiambia ya kwamba maisha ya Yesu siku zote yalikuwa yamejaa
yake nyumba ya rehema. Watu wanangojea rehema za Mungu, wanangojea huruma za Mungu. Angemalizikia pale, lakini huruma ya Yesu alipomuuliza, je, wataka kuwa mzima? Anasema mimi sina mtu. Sikilizeni wapenzi, wana wa Mungu, niseme maisha haya ya leo huku duniani, kama huna mtu huwezi kupenya, huwezi kufika popote, huwezi kupiga hatua. Hata kama una elimu, hata kama umesoma, umemaliza vyuo vyote, lakini huna mtu, maisha haya ya dunia ya leo hufiki popote wala upenyi. Utakuwa unazunguka tu na vyeti, unatoka ofisi hii unaenda ofisi hii, unatoka ofisi hii unaenda ofisi hii. Ni lazima uwe na mtu, ni lazima uwe na mtu. Nasema hivi, mchungaji Abiudi aliimba akasema hivi, nani mimi atanitazama? Siku ya tesho langu nani ataniangalia? Siku ya msiba wangu nani ataniangalia? Wengine wana watu, wengine wana ndugu zao wana uwezo, ndugu zao wana pesa. Hata wakiumwa watakuja, wataleta gari mpaka nyumbani, watabeba ndugu yao, watampeleka hospitali, watampeleka, na ikishindikana hapa, hata ndege itaagizwa imchukue na impeleke mpaka India. Lakini mwenzangu na mimi, nani atakutazama? Nani atakuangalia? Wengine wana watu, wengine wana ndugu zao ambao ni wasomi, wako kule serikalini. Siku wakimaliza masomo, na kuambia hivi moja kwa moja, hata kama wanafanya interview, na kuambia wenzako wanafanya interview geresha tu, lakini walishafanya usairi tayari, walishachagua wanaowataka tayari. Juzi nilikuwa Tanga, nimetoka Tanga, nilikuwa Kilimanjaro kabla, mpakani na Kenya. Nimemaliza huduma ya hapo, nikaenda Tanga mjini. Nimefika Tanga mjini, nikana rafiki yangu mmoja pale, akaniambia, pasa, kabla hujarudi Arusha, nina kijana wangu hapa, na kijana wangu nenda naye akae kwako angalau wiki mbili. Akisha kaa kwako wiki mbili, kwa sababu kuna nafasi za polisi zimetoka, atakuja kufanya interview wiki mbili. Nikamwambia sawa. Basi nikamchukua kijana, nikaja naye mpaka Arusha. Baadaye asubuhi mapema kesho yake nikampeleka huko ambako walikuwa wanafanya interview. Wakaanza, palikuwa na maelfu ya vijana kama 1200 wamejaa hapo, watu wanangoja interview. Wakaanza kufanya, wanachuja. Mchujo ulikuwa mkali. Kijana namuuliza, utafaulu kwa? Anasema nitajitahidi hivyo hivyo. Lakini bahati mbaya, alipoendelea mbele, akapita mchujo wa kwanza, wa pili na watatu, kuendelea mbele, kufika kule mbele, kijana mwenzake akamuuliza, hivi wewe unafanya usairi, unafanya interview, wewe unadhani utashinda kweli? Je, una mtu yeyote? Una mtu mkubwa huku? Una mtu wa kukusaidia? Sikilizeni niwaambie wapenzi, maisha ya sasa hivi, kama una mtu wa kukusaidia, kama una mtu wa kukupigia mtu wa kukukingia kifua, ama kama huna refali, ufiki popote. Yule jamaa kasema, nimehangaika, nimeteseka namna hii, ni vile sina mtu, ni vile mimi choka mbaya, ni vile mimi masikini, ni vile mimi ni duni. Na Yesu amekuja leo kwa ajili ya mtu ambaye ni duni, kwa ajili ya mtu ambaye amekosa mtu wa kumsaidia. Nasema Yesu huyu ni msaada wa karibu. Nasema Yesu huyu nimemwona. Yesu ni mtu wa msaada. Yesu. Sikilizeni wapenzi, nasema Yesu, jamani, Yesu wapenzi, Yesu ni mtu wa pekee wa msaada kwetu, atusaidiaye, atakaye kuvusha, atakaye kuponya, atakaye kutetea, atakaye kuinua. Ni Yesu pekee yake. Pigie Yesu makofi kama unaweza. Isheketele makanda. Yesu pekee yake. Yesu anasaidia. Mwanamke mmoja mwaka jana nahubiri,
Nahubiri Karatu, anapofahamu Mwabulambo na huyu. Nahubiri Karatu kwa mchungaji mmoja hapo. Nahubiri Karatu, mama mmoja anakuja, anasema mchungaji, mume wangu anataka kuniacha. Nimeugua miaka 10. Miaka 10 niko, miguu yangu haiwezi kuinuka. Mchungaji, nimewaza wanipeleke Dar es Salaam kwa wahubiri wakubwa, lakini ndugu yangu huyu amekuja kunichukua, amenileta hapa. Mchungaji, miguu siwezi kusimama. Tukamwita huyu rafiki yetu Yesu, tukamwita Yesu. Baada ya kumwita Yesu huyu, dakika 3 baada ya maombi mafupi, alikuwa hajatembea miaka 10, hajaweza kusimama. Baada ya kulitia jina la Yesu, akasimama kwa miguu yake, akaanza kukanyaga, anakanyaga, anasema ni ajabu. Miaka 10 mume wangu amenichoka, hata nikimsemesha kwa upole, nikimwambia mume wangu, maana siwezi kwenda, mume wangu njoo nisaidie maji ya kunywa, na wewe unanisumbua bwana, mimi nashindwa kufanya. Yani ameshachokwa na mke wake, lakini Yesu jamani, hawezi kutuchoka. Hata kama wengine watakuona umepoteza thamani kwao, lakini kwake yeye bado tuna thamani. Kumbuka huyu Yesu aliacha mbingu akaja duniani, hakuja kufia tembo wala wale wanyama kama nini twiga ama wanyama walioko porini kwenye hifadhi. Alikuja kutufia sisi. Anatupenda, haleluya, anatupenda, haleluya. Dunia ina upendeleo, huendi popote, huendi bila mtu, huendi. Unaweza ukaenda hospitalini, unafika hivi, unakuwa wa kwanza au wa pili kusubiri foleni pale, unasubiri daktari anakuja, na mtu mwingine anajua daktari ni ndugu yake, anakuacha tu hapo, yeye anaingia moja kwa moja. Unaanza, jamani, mbona hapa hakuna utaratibu? Tulia, hii ndio dunia na ndivyo ilivyo na haibadiliki. Simama kwa miguu yako, ili sasa tumwite huyu Mwokozi, kwa yule ambaye ni mnyonge, kwa yule ambaye ni dhaifu, kwa yule ambaye anajiona hawezi, kwa yule ambaye ameona amekata tamaa, ametumia njia zote, imeshindikana. Sasa ni wakati wa kumwijia, na usifanye haraka. Nimehubiri kifupi ili tupate muda wa kuombeana na kupelekana kwa huyu Mungu aliye hai. Itadamu ongeza sauti tena, itadamu